na pande zote mbili. Asante Alwatani Ngoda. Ni kama unavyoona mpiapi yeye ana jambo lake kabla kufanya majuani na wachezaji. Karibu mkuu. Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza timu zote mbili kwa mchezo mzuri, mmekuwa wa amani, na lakini zaidi kwa vijana wa Lipuli wa mkoa wa Iringa kwa ushindi ambao wameupata dhidi ya Yanga. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, lakini kupata ushindi ni dalili kwamba timu ya Lipuli iko vizuri pia, na sasa watakuwa wamepanda nafasi, nadhani karibu nafasi ya 4 katika ligi. Lakini wewe ni shabiki wa Yanga, leo hii mambo yamekuwa tofauti, vipi? Ni kweli mimi ni shabiki wa Yanga, na kwa kweli katika nimepata wakati mgumu ni leo kwa sababu ni mkuu wa mkoa, ni mlezi wa mkoa, ni mlezi wa Lipuli, lakini pia sasa ni shabiki wa Yanga. Lakini ndio mchezo, mpira dakika 90. Yanga wamecheza mchezo mzuri, Lipuli wamecheza vizuri, lakini mwisho wa siku mpira ni matokeo. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wa Lipuli kwa kazi nzuri walioifanya, kazi ya kutangaza mkoa wetu wa Iringa, lakini pia ni matunda ya support ambayo tumekuwa tunawaonyesha na mbili.